Hiyo ni aje, ni vipi? Karibu sana kwenye maswali 15 na ya Bishop Jilangila. Of course leo tumepata nafasi ya kukutana na P Mawenge. Oya, ni aje? Bwana poa mzee wa kazi. Kama kawaida. Kitambo sana tujaonana. Muda mrefu sana, afu tunakosana tu. Sawa, mwaka 2019 kwenye event ya Bon Kings uliwahi kufanyiwa interview, ukasema unajiandaa kufanya muziki wa gospel. Natamani kujua mipango ikoje, labda mipango iliendaje? Of course nimeshaanza, baadhi ya projects zimeshaanza kurekodiwa. Nimefanya kwa Franken pale muziki miwili, na kuna mmoja ambao natakiwa niufanye pia watatu. Japo sijasema kuwa nitaitoa kama album au kama EP, inaweza ikatoka hata ni independent. Yani huu unaenda huku, unatoka huku, lakini rasmi nimeshaanza kuirekodi. Kwa hiyo itafika point ambayo pengine naweza nisifanye hata hii muziki ya kuchana ya kidunia tena, nikahamia kuchana kwa ajili ya vitu hivyo vya kimungu tu. Sawa. Mawenge, unatakiwa uchague watu watatu ambao ni machawa. Hapa pembeni kuna Baba Levo, kuna Mwijaku, alafu kuna Baba ambaye anaweza kuwa anazungumzia kuhusu muziki wako au chochote kile ambacho nakifanya. Wewe utamchagua nani? Baba Levo. Kwa nini? Baba Levo amewahi kupitia kwenye rap music, kwa hiyo naamini anaweza kaniongelea vizuri kuliko hao wengine ambao sijawahi kuwasikia wakichana. Yes. Sawa. Mitaa ninayotoka, elimu sio kigezo kwa demu. Msingi ni figa. Unafikiri ni kwa nini figa ni muhimu sana kwa wanawake wanatumia figa kama mtaji? Wameona ndio ushawishi rahisi sana kwa wanaume. Yaani wanaume sasa hivi wao wanachofanya ni kutafuta pesa. Unajua sasa hivi wanaume imefikia time akiona demo mkali anasema toa mwanangu tafute pesa. Yaani anachomaanisha yeye jukumu lake liwe ni kutafuta pesa tu kwa ajili ya kupata mademu wakali. Kwa hiyo demu wewe usitafute pesa, usitafute umaarufu, usitafute elimu. Sisi hapa tutahangaika afu tutakufanyia wewe, mradi tu uwe na hiyo shape ambayo sisi tunaitamani basi. Kikubwa mwanamke awe na figa. Awe na figa tukali. Sawa, Kikosi Kazi, kwa nini kazi hasitoki? Ama Kikosi Kazi imekufa? Haijafa Kikosi Kazi, na Kikosi Kazi imesizi kwa muda mrefu sana, lakini sio kuwa imekufa, kwa sababu mara kadhaa tumekuwa tukichat kwenye group letu la WhatsApp la kundi kwamba kwa nini tunasimama hivi. Nini sababu? Kwa kila mtu anatoa sababu yake, labda mimi hapa, mwingine anasema mimi tayari na nafasi, mimi namalizia albamu yangu, mimi nafanya hichi. Kwa hiyo ndio inafaa tunapishana, lakini tupo kwenye kuhakikisha tupate muda wa pamoja, then turudi kumalizia project zetu ambazo zilikuwa bado zinadaiwa na watu. Kwa labda ni lini hasa tutegemee project kutoka Kikosi Kazi? Mimi naamini mwaka huu kabla hujaisha tutakuwa tumetoa hata kazi moja au mbili. Yes. Sana, nataka tuongelee kuhusu project yako ya emojis. Nataka uniambie idea nzima ilikuwaje, imechukua muda gani, na imeshawahi kutokea yani kupitia emojis zile ambazo tunakuwa mara nyingi zinakuwa zinatumika ukapata labda mtoto wa kike, ukapata mwanamke, ukapata mpenzi kupitia emojis? Mara kibao tu. Zile zinarahisisha sana kuliko maneno. Yani maneno kuna wakati ni magumu au ni makali au ni mazito kuliko vile vidubwana. Ushaelewa? Alafu hata wao pia upande wa wenzetu kule wanapenda ukiwa unavitumia vile, kwa sababu vile wewe ukirusha chako yeye anakuja na reply anaweka chake, tena unaweka chako na reply anaweka chake. Yani mpaka mnafika kwenye point ya conclusion pale mnasema kweli, yani mnaulizana bwana kweli, do you mean it? Yani huko kote hamjaulizana chochote cha maneno yani. Alafu pale wewe I mean it, unashangaa mambo yameanza. Ushaelewa? Kwa hiyo niliona kuna haja ya kuviongelea hivi vidude kwa sababu vinasaidia. Mimi nikiwa kwenye majonzi, nimefiwa, rafiki zangu wakituma kile kialama tu cha kuonesha kinalia au kialama cha kuonesha heartbroken, sijui ushaelewa kinanifariji, yani kinanifariji mpaka naamini kabisa kwamba hiki kinachoonekana hapa ndio ambacho jamaa anakifeel kule, hata kama sio kweli. Kwa hiyo vile vimekuwa part of our lives. Yani inawezekana wewe uko zako ndo kwanza unaambia wewe mhudumu wewe, sasa sikiza zungusha hapa 2 hapa 3 hapa, ni afu umetuma kile kimoyo kimevunjika, afu unaambia wewe nani wewe unatumia sijaelewa Mimi ninachoamini kule wakati nakipokea kile kitu bwana ni kwamba huyu jamaa sasa hivi yuko heartbroken. Huyu jamaa sasa hivi machozi yanamtoka. Kwa hiyo vina haja ya kupewa nafasi. Ndio maana nimeamua nivitengenezee paka muziki kabisa.
Nataka tuzungumzie customer care. Ni moja kati ya ngoma kali sana, yani imesumbua sana kwenye chat nyingi hapa Tanzania. Nataka uniambie ngoma ina uhalisia, labda ina ukweli labda ndani yake. Kwangu mimi hamna ukweli wowote ama uhalisia wowote. Yani haijawahi mimi kunitokea kwa niwahi kumtongoza customer care. Na kilicho nisukuma kufanya vile ni kwa sababu wakati naandaa EP ya simu na matukio nilisema kuwa pamoja na muziki yote inayotokana na mambo ya matumizi ya simu, hizo content zote, lakini huduma kwa wateja ni lazima, kwa sababu watu wote wanaowasiliana mwisho wa siku ni lazima wasiliane na huduma kwa wateja wanapopata shida za hayo mawasiliano yenyewe. Kwa kuna haja ya kuweka wimbo wa 100 tunasema 100. Yani kuna ulazima wa wimbo huo. Sasa nikafikiria kwenye engo gani, sababu mimi ni msanii, ni mbunifu, of course I'm a creator. Yani watu wanajua kabisa P ni mtu ambaye yupo kwenye creative industry kwenye hii rap yetu. Kwa hiyo siwezi tu nikasema tu ni chane sio labda unajua simu yako ikizingua unampigia customer na kusaidia unafanya ushaelewa, nitaonekana kama wale marapa wengine sasa. Lakini kuonesha kwamba mimi nina utofauti wangu na namna zangu za kuandaa mada, namna zangu za kudeliver mada, nikasema natengeneza kitu cha namna hii. Yani iwe ni kama mimi nimepata tatizo na napiga huduma kwa wateja wanisaidie, lakini kumbe tatizo lenyewe nimelisababisha tu kwa sababu nilikuwa sina shughuli ya kufanya, na hiyo namba upigi kwa na salio zisha ile namba ya bure tu. Kwa kule kupoteza muda wangu ndo kumefanya nichukue hiyo hatua ambayo wala sikuipanga, lakini hiyo hatua ikanifanikishia. Zimeshanielewa. Kwa point yangu ilikuwa ni kuona namna gani naweza kulink watumiaji wa simu ama mawasiliano na wahudumu kwa wateja, namna ambavyo wanashirikiana kwenye hizo activities za simu. Sawa, nataka utuambie feedback ya EP ya simu na matukio kwanza, mpaka sasa hivi ikoje toka umeiachia? Ni kubwa sana kwa mpaka sasa hivi ukiongelea creative package ya body of work, yani tunaongelea either EP, tunasema albums au mixtapes, ukiongelea ambayo iko very created, lazima simu na matukio iweke. Sijui utaiweka namba ngapi, lakini inaweza kuwa ndani ya 3 bora. Sijui kama zipo ambazo zinaweza zikawa zina ubunifu zaidi ya simu na matukio. Zinaweza zikawa zina utunzi mzuri, lakini zisiwe na ubunifu. Yani hiyo ndo tofauti. Kwa hiyo naamini imeniweka kwenye rank ya watu wabunifu au watu waliowahi kutoa package ya kibunifu zaidi. Mafanikio ya kwanza. Mafanikio ya pili, imeniongezea fan base sana, kwa sababu watu wengi baada ya kusikia ubunifu wangu kwenye zile ngoma za kwenye simu na matukio EP ndio wameanza kunifuatilia, wameanza kunikubali na wameanza kuwa wafuasi. Yani kuna watu wakiwaambia kwamba oya, unajua rapper fulani ndio Noma, naambia hamna Noma, yule anachana. Tunajua yule ni anachana tu, lakini huyu anatunga. Sielewa. Kwa hiyo huyu ana heshima kubwa kuliko ile, sababu kuchana sasa hivi mimi Big Tatu nakuta anachana, sijui Houseboy anachana, yani mchunga ngombe anachana. Yani kuchana ni kila mtu anaweza kuchana, wewe ukiamua unachana tu, lakini utunzi ni kitu cha pekee. Kwa hiyo imefikia time watu wananiwekea kifua kwamba tukija kwenye engo ya utunzi, huyu jamaa inabidi apewe tu heshima yake, yani haijalishi. Kwa hiyo ile imenipa pia heshima hiyo kubwa sana. Lakini pia money wise, inavyosikilizwa zaidi mitandaoni, na mimi ndo nazidi kuishi vile vile. Napata pesa, navaa nguo, napata pesa na safiri, napata pesa na kula, napata pesa na hudumia watu wangu wa karibu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naona kwangu hayo ni mafanikio tosha kabisa. Sijui mengine labda ambayo watu wengine wanafikiria labda ambao mimi nimeona sio ya msingi sana. Tukizungumzia kwenye engo ya utunzi hapa Tanzania, kwenye top 5 wewe unajiweka kwenye namba ngapi? Kwenye utunzi top 5 naweza nikajiweka hata namba 20. Naweza kujiweka kwenye zile namba 5, kwa 1 mpaka 5. P Mawenge anakaa namba ngapi? 1 mpaka 5. Naweza kujiweka namba 5 hapo. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu na waheshimu kwenye utunzi. Na waheshimu sana kwenye walifanya utunzi, yani walishafanya utunzi way back. Kana Professor J walishafanya utunzi sana yani mpaka kuna utunzi mwingine mimi nikisikiliza nasema mimi nitakuja siku kufanya kitu kikubwa kama hiki. Duli Sykes alikuwa anatuandikia mastori, anatuimbia mastori yale yakina Lea kina nani, mpaka tunashtuka, anasema sasa kweli kuna watu wanatumia. Kina J Mo wameandika, umeona. Kwa hiyo mimi naweza nikajiweka namba 5 hapo, ili mabro akae namba 4 hapo, afu katika madogo wa age yetu na generation yetu mimi nikaziba pale namba 5 kuwawakilisha. Sasa nataka tuzungumzie group ambalo walifungua, group la Mastar. Hivi ni kweli ile group namna ambavyo walivyolifungua, tuambie kidogo.
Unajua ile nilitokea kuitengeneza kwa sababu nilishakuwa kwenye magroup mengi, afu magroup mengine unakuta inapotengenezwa linakuwa na dhamira maalum, kwamba hili kundi la WhatsApp tumelitengeneza ni la kujadili harusi ya askofu, harusi ya bishop, sawa. Sasa kama hii tunajadili harusi ya bishop, tunaomba mambo ya humu yote yawe yanahusiana na mipango ya harusi tu na maendeleo. Hatutaki mizaha, hatutaki vitu vingine visivyohusika. Lakini ndani ya hilo group atatokea mtu atatuma game ya Simba na Yanga. Siishaelewa. Atatokea mtu atatuma kimemes juu. Kwa hiyo mtaanza zile bwana, tulisema mambo humu hatuyataki. Tunataka humu habari au na maendeleo yanayohusiana tu na harusi ambayo tunaitazamia mbele yetu ya bishop. Utamkanya ataacha. Atakuja mwingine atafanya. Alafu kwa sababu we admin umekwazika, wanasema ngoja huyu ni leftishi. Then anakuja pembeni anawazungukia watu wengine. Oe mbona fulani kafanya pale afu amemkaushia tu nini, yule amemsema tu mimi amenitoa. Kwa hiyo wewe admin unaanza kupokea lawama nyingi sana kwa sababu tu unasimamia taratibu zako za kundi. Kwa hiyo nishaona sana hivyo vitu kwenye magroup. Sisi tupo kwenye magroup ya wasanii. Tunasema jamani tujadili ni mambo yanahusiana na wasanii. Tunaongelea bima ya afya leo kwa wasanii. Tunaongelea mikopo kwa wasanii. Lakini watu wataleta sana mizaa. Mwisho wa siku mpaka admin mwenyewe unachoka cha kufanya unakuwa unashaelewa. Kwa hiyo ile ilikuja kwa sababu hiyo na kwa sababu ipini ya simu na matukio na hayo mambo yanatokana na matumizi ya simu. Sema ngoja sasa mimi ni create, kama nilivyosema mimi nipo kwenye creative industry, ubunifu, nikasema ni create kwamba mimi nipo kwenye group la wasanii ambalo mimi ndio naliongoza kama admin, alafu vituko vinavyofanyika humo ndio hivyo. Ili yule anayesikiliza sasa, yeye ndio anaweza akajudge kwamba ningekuwa mimi ndio jamaa ndio admin ningeweza kuvumilia kweli ya mambo, au ningeweza kumvumilia Mauasama kila siku anatuma link, ningeweza kumvumilia Harmonize kila wakati anatuma mambo ya bangi. Ushaelewa yani sasa nawapa wao zile feelings ambazo mimi napitia, wao wangezipokea kwa namna gani. Ulivyomuadi tu Dubai wakafanyaje? Hawamtaki. Unafikiri kwa nini kama Dubai wasanii wanakuwa wanamtenga sana? Ni mtu fulani, yani Dubai wanasema Kiswahili wanasema hana simile. Hana simile maana yake ni kwamba ana deliver kitu kama kilivyo. Nishaelewa, yani apepesi. Matukio yasiyotakiwa kuonekana ya mafichoni, mtu kama huyo wagawa hapendi ku hang out naye, hapendi awe karibu, sababu anajua muda wote anaweza akaongea chochote kuhusu wao. Kwa hiyo maana yangu ilikuwa ni hiyo. Dubai ni mtu ambaye yuko very straight na watu wengi sana hawapendi sana ile, kwa sababu wanajua tuna matukio yetu mengi ya ajabu, afu jamani mtu wa kuyaongea anytime, yani yuko huru. Kwa hiyo nilivyosema jamani muadi Dubai kila mtu mtoe bwana. Ushaelewa. Lakini kitu ambacho mara nyingi anakuwa Dubai anazungumza kinakuwa ni ukweli. Mimi siwezi kusema ni ukweli au ni uongo, kwa sababu wakati huo yanatokea hayo na anayaona au anayasikia au anayashuhudia sikuwepo. Kwa hiyo labda wale ambao wanaongelea wao mioni mondo wanajua anachokiongea pa kweli au uongo. Ila mimi ninachojua ni kwamba ni mtu ambaye anaongea ambacho yeye anaamini kipo hivyo. Ushaelewa. Na wengi wanaweza kuwa wanaamini hivyo vitu na wanaviona na wanavisikia, lakini hawana ile tunasema kujitoa. Yani kule kujitoa kama ambavyo yeye anafanya. Kwa hiyo bado tu ni mtu wa tofauti. Ndo kwenye ile group kwamba Billnass pamoja na Nandi ndo walipatania mule, kwamba Nenga, kumbe story ya Nenga mpaka kufika kwenye ndoa Nenga alimpatia Nandi kwenye group. Sijajua wale walikutana wapi, lakini unaweza kukuta walikutana kwa namna kama hizo. Unaweza kukuta wao waliposikia ile line walicheka sana, sema afu kweli unajua tulikutana kwenye group fulani la shule, kwenye group fulani la kanisa, unajua zile. Unaweza kukuta hata wao kweli walikutana kwa namna hizo, lakini engo yangu ni kurelate mahusiano ya Billnass na Nandi ambao ni mahusiano yako public, yanajulikana, mahusiano rasmi, ni ndoa na vitu kama hivyo, kwamba wa jamaa kumbe pia kwenye haya magroup tunapokutana hivi visanga kuna watu wanakutana humu na wanaanzisha maisha. Kwa hiyo ile ilikuwa ni reference tu kwamba kwenye haya magroup pia kuna mambo kama hayo yanatokea. Sawa, ukasema tena Barnaba ameposti kavaa kigauni cha pinki. Wanaulizana mwana kaoa vipi? Swala mwanaume kuvaa nguo za kike, binafsi wewe unalichukuliaje? Ni maamuzi yake, japo sisi kwa taratibu tunasema desturi na mila zetu kama wa Afrika tushaelewa, kama sijui wazungu, lakini sisi kama wa Afrika tunaonaga ni kitu tofauti sana, yani cha mwanamke ni cha mwanamke, cha mwanaume ni cha mwanaume. Kwa hiyo point yangu pale ilikuwa sio tu kufanya reference kutumia jina lake, ni kwa sababu nimeamua kumweka yeye
lakini ningeweka mtu mwingine hapa. Nilimweka yeye kwa sababu kuna time pia zilitamba hizo picha, kama unakumbuka zilitamba sana picha ambazo amevaa hivyo vinguo vya kike, viatu vya kike, zilitamba, zipo mitandaoni, zipo of course. Kwa hiyo ni kitu ambacho tayari kishatokeaga, yani sio kwamba bwana umemwongelea mtu kwa kumsingizia au umemwongelea mtu kwa kumsimanga, ni kwa sababu tulishazionaga hizo. Kwa hiyo nilisema ndio amezituma kwenye grupu picha kama hizo, reaction yako wewe kama mtu wa group au kama shabiki wa wimbo ingekuwaje? Ushaelewa. Sawa, ukasema tena Mari Ivani kakimbia Wasafi, huku next level ni ya bosi fulani wa Masaki, ndio atakayelipa apate haki zake. Kwa hiyo ile next level ile sio ya Ivani manake. Sasa hapo tusichanganye mambo. Mimi nilichokiongea humu ni stories za kwenye group. Sio mimi nachoki deliver kiwe ni uhalisia, hapana. Ila nasema kwenye group langu kuna stories za namna hizi pia. Kwa hiyo maana yake unaweza kukuta watu wanaongea humu kwenye group, nao pia wanaongea group tu lichangamke, hata kama hawajui, hata kama sio kweli, yani tu lichangamke. Lakini mimi nawaambia watu, jamani, kwenye group langu pia stories za hivi nazo zipo. Yes. Shilole tunajua alishaikuwa kwenye mahusiano na Nomziwanda. Wakikutana hivi kwenye public ni watu ambao of course sometimes wanakuwa wanarushiana maneno, lakini ukija kwenye group lile wanapiga story kabisa. Yeah. Ile nilikuwa namaanisha watu ambao wamepitia kwenye haya mahusiano, wamekwazana, wameachana. Haimaanishi kwamba yani hiyo isiwe sababu ya kwamba hata wakiwa kwenye magrupu ya wasanii kama hayo wakaushiane au wasishare stories na vitu kama hiyo. Kwa point yangu pale ni watu hata kama wana hizo tilafu zao binafsi, wana hizo tofauti zao binafsi, lakini wakiwa kwenye magroup kama yule group la wasanii, sio ushaelewa. Na ndio maana mwanzo nisema nimefungua group kwa ajili ya mastaa na kujadili mambo yetu ya sanaa. Kwa hiyo nikasema kumbe kwenye group hata Shilole yuko poa tu, wanapiga mastori na nini mambo yana. Kwa hiyo hata wengine pia na wa encourage au na wa empower kwamba pia wanapokuwa kwenye mambo ya mipango, kwenye mambo ya kimaslahi, mambo ya kimaendeleo, wajadili, washirikiane. Unapokuwa nje basi kama una tofauti waendelee nazo. Weusi hawakulipwa tamasha la Mr. 2. Mabeste analalamika akanyimwa na interview. Hivi swala la Weusi ni wasanii ambao ni wakubwa, yani wanaheshima. Inawezekana vipi waende wakaperform sehemu na wasilipwe kabisa hata kitu chochote? Sasa ndio hebu uulize watu wangu wa group wao kwa nini wamesema hivyo? Kwa sababu mimi na deliver. Wewe upo kwenye group, unaweza kutusanua, alileta ile story, labda alileta detail kamili kwamba ilikuwaje wana wakaenda wakaperform na hawakulipwa chochote. Mabeste naye kalalamika, kumbe kilalamika na interview unakosa. Kwa sababu wasinikoti vibaya, ajue tu kwamba hii hapa ni creativity, ni ubunifu na vitu kama hivyo. Nilivyo viongea pale kama nilivyosema mwanzo, havina uhalisia, havina reality, ni just ubunifu na kutengeneza hoja ili watu waijadili sanaa, kwa sababu ile niliyoifanya ni sanaa. Jenge hoja huko, watu waanze kuzijadili, wapate muda wa kuijadili sanaa yetu. Yes. Na swala Mabeste kulalamika na interview akanyimwa. Yote ni mambo hayo tu, kwamba Mabeste for a long time amekuwa mbali na mziki, yani unajua hata akija anakuja tu one time anakausha. Kwa hiyo pengine pia na kuongea vitu kama hivi inaweza ikamboost, ikamshtua na yeye akasema bwana kumbe ukaa kimya. Vitu kama hivi vinaweza kufikirika, watu kama hawa kwenye group wanaweza kukujadili kwa namna hizo, sio ushaelewa, inaweza kumfanya awe active, arudi tena kwenye game. Mr. Blue kazi yake ni kusoma tu chati na Baraka, au labda anasikia wivu akiona Baraka na Naji wanachati. Lakini it's been a long time mambo. Ila nilikuwa nataka tu niweke hiyo kama sehemu pia ya mijadala, sehemu pia kama ya kufurahisha watu, umeona, sehemu pia ya kufikisha ubunifu, kwamba hapo nyuma itokeaga mpaka ushari nasikia kati ya Baraka na Blue walizinguana, iko show gani na vitu kama hivyo, ilienda public na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pale ninachotaka nionyeshe ni kwamba hawa jamaa wakishasikia hizo lines, yani Blue akisikia kwa namna yake, Baraka akisikia kwa namna yake, na yule binti akisikia kwa namna yake, wanaweza kuijadili vipi, yani kila mtu anaweza kuipokea vipi. Kwa hiyo it's just akili tu imetumika hapo. Tuzungumzie issue ya Stamina kipindi anaachana mke wake, of course alitoa mpaka wimbo. Zikatoka sababu kibao pale za swing namna gani vipi, lakini kuja kwenye group ukasema kwamba swala la mwana kuachana na mke wake ilikuwa ni wakiwa chumbani kama kwenye show, jamaa anakuwa hayuko vizuri.
Lakini watu wanajua kabisa ukweli ni kwa mimi siwezi kuwa chumbani kwa stamina na kuchungulia shughuli yake ilivyo. Kwa watu wanajua ni ukweli haiwezekani. Kwa hiyo wanajua tu it's just creativity na kuongeza tu utamu wa utunzi, lakini sio uhalisia, sio ukweli kwamba ni hicho anachokiongea mimi ndio kiko hivyo. Sawa. Sholo Mwamba amewahi kutembea na Tunda. Maana kwenye grupu mule Meja alimwandikia Sholo singeli. Alituma voice note anasema kama Sholo amefanyaje? Amesanda. Kisha Mwamba akatuma voice note anamwambia dogo, acha ushamba, huyo Tunda anayekufuga si kitambo tulisha mlamba. Kwa hiyo maana yake kwamba Tunda huyo alikuwa anatoka na Meja Kunta, aliwahi kutoka na Sholo Mwamba kitambo. Hapo Tunda uje tunaongelea chungwa, nanasi, yepo, ushaelewa. Mimi sijamaanisha mtu yote. Kwa hao jamaa kuna Tunda wanaligombania hapo ndio limeleta huo mtafaruku, lakini sidhani kama hilo Tunda litakuwa ni Tunda gani. Ni Tunda la kuongeza vitamini C, afya. Tunda tunayemjua, Tunda ni dada yule ambaye jina la Tunda ambao umesema Tunda ni Tunda, lakini kuna Tunda mtu binadamu ambaye ni mwanamke alikuwa anatoka na Meja Kunta. Mimi simjui huyo. Tunda umjui? Wala simjui. Namjua Meja Kunta, namjua na Sholo Mwamba. Sawa, tuje kwenye mademu wa Insta. Mademu wa Insta kwanza wakoje? Maana uliimba ukiwa nao guest, tunazungumza kwenye ile tukutane guest. Uliimba ukiwa nao guest, ukitoka tu kidogo, yani umepeleka dem guest, ukatoka tu kidogo yeye ana snap yale mazingira. Ili aje kukuchoresha, sababu kuna time sisi tukizingwana na wasichana nakutana nao sasa hivi ni wasichana wa mitandao tu. Kwa hiyo anatafuta weakness zako. Kila muda yeye anakutafutia weakness, afu anazihifadhi kwa sababu anajua anytime kinanuka hapa. Kikinuka tu mimi naanza kumchoresha. Kwa hiyo tuwe makini. Yani maana yangu ni kwamba hawa mademu wa mitandao watu wenao makini sana. Nakumbuka siku moja nilikuwa naongea na brother wangu Duli Sykes. Nikamuuliza, Duli, hivi kitu gani ambacho kinaweza kukufedhesha sana kwenye industry, kwenye tasnia yako na jina lako na umaarufu wako, kinaweza kukufedhesha sana? Akasema I say ni kupigwa picha nikiwa na mwanamke chumbani. Yani hicho kitu kila siku namuomba sana Mungu sije kanitokea. Sasa fedhea yake anasema mimi na watoto, unajua Duli ana watoto wengi. Mimi na watoto wengi mwanangu. Kwa hiyo itafika time kitu kama hicho kitafanya niwaonee haya watoto wangu, niwaonee haya ndugu zangu, niwaonee haya wasanii wenzangu. Kwa hiyo hicho ndio ambacho mimi nakihofia sana. Kwa hiyo pia mimi nimetoa angalizo kufanya vile, maana yake ni kwamba sisi wasanii tunakutana kwenye mazingira tofauti tofauti, kwenye shows, kwenye bar, tumelewa, ushawe kwenye event kwenye manini huko. Kwa tuwe makini sana, sababu sio wote unaoingia nao kwenye mahusiano wanakutakia mema. Kuna wengine wametumwa, kuna wengine wanakuinda tu wao wenyewe kitambo. Kwa tuwe makini sana, hivi vitu tukavifanya kwa kujifurahisha siku moja, lakini vikatuharibia furaha kwa miaka yote. Sawa. Mawenge, unataka ukumbuke kama nani kwenye hichi kiwanda cha muziki hapa Tanzania? Nikumbukwe kama msanii aliwahi kuwa mbunifu sana kwenye kiwanda cha muziki. Nikumbukwe kama msanii ambaye alikuwa supportive kwa wasanii wenzake, alikuwa na mahusiano mazuri, ushirikiano mzuri, upendo mkubwa kwa industry nzima. Msanii ambaye alikuwa ajioneshi makuu, msanii ambaye apigagi picha na pesa, msanii ambaye hawaambii watu kwamba yeye ana bora au anaishi vizuri kuliko wengine. Yani ni mtu ambaye anaweza kuishi maisha yake kwenye jamii yake na jamii ikaendelea kumheshimu. Sawa, nataka uniambie kwa nini au kujibu ile diss ya Papa OG Khaligraph Jones? Sikuona umuhimu wake kwa sababu from the first point ya Khaligraph kusema game ya bongo ya rap imelala, niliona tu tayari hiyo kauli ya uongo. Yani hapo tu hiyo kauli ya uongo, kwa sababu mimi nikiangalia huku kama namuona Mr Blue, huku namuona Juma Makini, huku namuona Stamina, namuona Roma pale, namuona P Mawenge, namuona nani, watu wanashambulia mangoma, ushaelewa, namuona Conboy, namuona nani. Kiangalia Kenya, ukimuona yeye unaanza kutafuta mwingine, unamuona wapi? Sasa hapo kusema yetu ndio imelala, huo ni uongo. Ni uongo wale. Kwa hiyo nikaona tu kuna jambo lingine linatengenezwa, lakini sio haya maoni. Yani haya maoni ni just kutaka tu kuchokoza watu au kuchokonoa kitu, lakini pengine na point nyingine behind. Sawa, nataka uniambie Sele wa Mbosso, Side wa Temba na mtoto Iddy wa Nature, yupi ambaye ana visanga vingi? Iddy Noma. Iddy Noma.
Iddy Noma wewe. Kwa nini? Iddy alikuwa anapiga ndala za misikitini, Iddy alikuwa kawata, Iddy alikuwa mtata wewe. Mambo kina seli hata sisi tunayafanya, tuko wengi. Ushaelewa? Lakini mambo ya Iddy, wachache mno. Iddy alikuwa noma sana. Sawa, kwenye hakuna niliyoyaweza ulisema ukiwaita daily wanakimbizana kwenye collab. Ni wasanii gani ambao umewahi kuwaita ufanye nao collab na wakakimbia? Wengi sana. Sitaki kuweka public kwa sababu mwisho wa siku pia niligundua hawana msaada wote. Yaani bado wasingeisaidia collab yangu. Yaani wasingezisaidia. Kwa sababu mimi nikikuita kwenye collab, which means nimeheshimu chemistry yetu. Mimi ningekuwa nataka mziki wa nini tunasema wa umaarufu. Wasanii wengi tu maarufu ni washikaji zangu. Ushaelewa? Yaani wengi ningekuwa nataka hivyo, ningekuwa na muziki maarufu na watu maarufu kwenye muziki yangu wengi tu. Kwa hiyo kuna wakati nasema naweza nikamuita fulani ni msanii maarufu, ni mtu wangu wa karibu, tunaweza kufanya kitu, lakini chemistry yetu wala sio tamu, sio nzuri. Kwa hiyo nitatafuta mtu ambaye ana chemistry naye. Kwa sometimes unatafuta watu ambao una chemistry nao, ufanye nao kazi, unakuta kona pia zinakuwa nyingi. Kwa sometimes unaachana nao, unaendelea na mambo yao mengine. Ndio maana mimi unaweza kukuta na mangoma yangu na makolabo yangu hata hayana watu maarufu, lakini bado yanafanya vizuri. Ushaelewa? Kwa sababu tu anategemea sana creativity yangu, nategemea sana uandishi wangu. Hivi vitu vingine ni just chemistry. Nikiona tu labda leo nikisema mimi na chemistry na Conboy, maana yake nitasema nikifanya ngoma na Conboy inaweza kuwa noma sana. Kwa communication nitamtafuta Conboy, nitamwambia Conboy, tuweze kufanya kitu hiki na hiki kikawa hivi na hivi na hivi na hivi. Unaonaje wewe? Mimi naona kweli itakuwa poa. Basi tuna organize, tunafanya. Kutokana na ngoma ambazo unazifanya zinakuwa na story fulani. Haujawahi kufikiria kufanya movie labda kwa mfano kama Simu na Matukio uifanyie movie kabisa? Nakuja kwenye upande wa movies very soon. Kwa watu wajiandae. Kuna movies ambazo zitatokana na muziki yangu, lakini pia kuna movies ambazo zitakuwa zinatumika ngoma zangu kama soundtrack, hata kama wanacheza watu wengine. Kwa hiyo nakuja pia kwenye kiwanda cha movie kwa biashara hiyo. Yaani biashara yangu mimi itakuwa inacheza kwenye muziki na pia kwenye movie vile vile, na bado nitaenda kwenye vitabu. Yaani kutakuwa na audiobooks zinatoka. Nitakuwa natengeneza audiobooks mtandaoni. Mtu unaweza kusikiliza pengine wimbo wa customer care ukawa umedadavuliwa wote na ikawa story nzima inayomuongelea bodaboda na customer care. Mtu akasikiza kwenye audiobook, umetulia zako maskani, usikiza story na ambako na bodaboda mmoja alikuwa yuko zake kwenye na dambwe lake anashughuli. Yaani inakuwa sasa ni kitabu unasomewa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo vinakuja vitu vingi sana. Yaani tunatumia akili ili kutengeneza bidhaa nyingi sana, sio tu kutengeneza sifa. Sawa, labda chochote cha mwisho ambacho unaweza ukawaambia mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi? Niwaambie tu P Mawenge still the same best rapper, yule ambaye mnajua kabisa huwa hawa disappoint. Taendelea kufanya kazi nzuri kwa ajili yenu, taendelea kuwatumikia kwenye kiwanda changu cha sanaa. Community support yenu sana. Muweze kudownload muziki yangu kwenye platform zote duniani, andika P Mawenge. Ni follow kwenye mitandao ya kijamii, andika P Mawenge, Instagram, Twitter, Facebook, lakini YouTube pia P Mawenge, subscribe pale uweze kuona video yote ambayo nitakuwa nai pandisha pale. So stick na P Mawenge, no disappointment. Deal na marapa wengine, you will be disappointed. Asante kwa kutazama. Mimi naitwa Bishop Jilangila.